What's up, good people? Welcome back to this channel. Mazee, leo ni siku yetu ya kuenda church. Ndo mnaona tumeconcentrate hapo hivo. Ndo tumetoka home. Tunaishi hivo church. And then we'll tag you along with us. We'll be blessed together. Ama ni aje. Say hi. Yo guys, so we are almost there. No, to have your service. Unapolifungua neno lako kwa kualika Mungu uweze kulifungua katika mawazo yetu, tulielewe na tuweze kulitumia katika maisha yetu ili yatusongeze karibu nawe zaidi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Yo wase ni aje, what's up? It's your girl Bree. Leo ni Sato. Niko church. But hapo hivyo huyo mtu amekataa mazee de tukae church aliishe. So tumekuja tu hapa tume relax. Tunangoja iishe ndo anti Reto na Fiona wakuje ndo tuende home. Say hi. Hi. Mbie ni aje. Aje. Ndiye tuko wapi? Tuko church? Yes. We are in church? Yes. And you've refused us to get the preachings from inside? Yes. Okay. So tunasikiza tu tukiwa hapa kwa parking wase. Cha tujue vile siku itakuwa and then tuende hivyo home afternoon kule to relax. Ndo to born family time. Mimi. Wa. Pipi. Now tell me as a boy. Wa. Pipi. What happened? Pipi. Wa. Yo, wase hata mimi, hata mimi sijui ina maanisha nini. Mimi sijui sitatuonyesha mama. Bas. Clap. Bet. Good boy. He was yes. very, very, very devastated. One. Two. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yay! Good job. Good job. Good job. Yes. Niambie kwanza unaitwa nani? Kama. Akama. Yes. And then mami anaitwa nani? Mami Bridget. Mami Bridget. Yeah, daddy anaitwa nani? Wesley. Wesley. Okay, auntie anaitwa nani? Auntie Rachel. Auntie Rachel. Wow, na auntie mwingine anaitwa nani? Auntie Rachel. Na auntie Fiona. Fiona. Yeah. Yeah, na ticha anaitwa nani? Chameri. Yes, good job. Mungai naita nani? Mungai?
anaitwa Aunty Mungai. Mungai. Yes. Every call Mungai. Eh. Mungai. Alafu babu anaitwa nani? Ita babu. Anaitwa babu. Tena tena baba. Baba anaitwa nani? Ita wawa. Oh. Okay. Sawa. Hiyo ni simu ya nani uko nayo? Na mami. Simu ya mami? Eh. Yes, good boy. Mwina napeka ina nitoke. Nye mnaishi wapi? Anapeleka job. Anapeleka job? Eh. Wow. Then nyinyi mnaishi wapi? Nisha uko chini nendo home. Uko chini unaenda church. Oh, uko chini unaenda home na uko chini unaenda church. Yes, good boy. Unaenda api? Mami ameenda church. Alafu arudi home. Alafu akae. And then weekday ikifika Monday aende job. Alafu Jess aende shule. Alafu daddy pia aende job. Alafu vijana mko wiki ishe. Mungu asifiwe. Alafu Saturday tuende church. Alafu Sunday shame kula na church. Saturday mendo na kwa church. Endo mnaenda church. Yes. They were discovered by someone called